Kama Mwokozi alivyotufundisha, tuna ujasiri wa kuomba. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama huko mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamee makosa yetu kama nasi tunavyosamea waliotukosea. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Baba mwenyezi na mwenye rehema, tukushukuru sana kwa nyumba ya mtumishi wako baba askofu. Penda kumbariki yeye pamoja na mama. Pia bariki baba mwema, ninaomba watoto wao na wajukuu na wote ambao wanakaa hapa, kwa neema yako uwe pamoja na wao. Sasa baba mwema, tunaposikiliza neno lako tunaomba ukubali kutubariki. Kwa Yesu Kristo nimeomba nikiamini. Amen. Leo tulisoma kitabu cha Yohana sura ya 5 kifungu cha kwanza mpaka 15. Kwa miaka 38 kulikuwa na jamaa moja alikuwa amekaa Betsaida kwenye birika ya maji, akitarajia wakati malaika atakuja kutibua maji yeye ataingia. Na alipokuwa atakapoingia, walikuwa wanaamini ya kwamba mtu mwenye ataingia wa kwanza atapokea uponyaji. Alingojea miaka 38, lakini hakukuwa na mtu wa kumweka ndani ya maji. Yeye alikuwa ni mtu mzee, miaka hiyo kuishi zaidi ya miaka 38 alikuwa mzee. Kitu cha pili, alikuwa mtu aliyepooza. Yeye alikuwa anategemea watu kumleta hapo asubuhi na jioni. Kitu cha tatu ni ya kwamba huyu mtu alikuwa mlalamishi. Kila wakati alikuwa analalamika, sina mtu, sina nini. Kitu kingine, alikuwa mtenda dhambi. Yeye dhambi ndio ilifanya akaingia kwa hali hiyo. Lakini leo nataka niongee kwa uchache. Kila mtu ako na matarajio kwa hii maisha. Everyone has expectations. Hata leo tukiwa hapa, tuko na matarajio. Je, matarajio yetu ni nini? Kitu cha kwanza ambaye nataka niseme siku ya leo ni ya kwamba liche ya chenye tunapitia, sisi tunatarajia mambo yatabadilika. Wengine wanafikiri ya kwamba nikifuata taratibu ambaye iko mambo yangu itabadilika. Yeye alikuwa anangojea siku moja. Alitarajia siku moja kupitia kwa mbinu ya maji kutibuliwa, atapokea uponyaji wake. Hata sisi wakati mwingi binadamu wanatarajia. Sasa zingine siku moja kupitia kwa serikali ya kaunti ama ya kitaifa, mambo yangu yatabadilika. Kitu cha pili, yeye alitarajia nikipata mtu wa kuniweka ndani ya maji, mambo yangu yatabadilika. Wakati mwingi tunatarajia vitu kutoka kwa mtindo na kwa watu. Lakini for 38 years alingojea hewa. Hakuna matumaini. Kwa hivyo ingawa tunatarajia mambo, tukitarajia kulingana na mambo vile watu wanafanya, ya kwamba hata mtu fulani vile alifanya, mimi nikifanya nitabarikiwa. Saa zingine hizo si baraka za Mungu. Umewaiona mtu akifungua kiosk moja? Kila mtu anaenda kufungua the same kiosk. Anafikiri ya kwamba vile huyu alibarikiwa ndio vile mimi nitabarikiwa. Lakini miezi mbili wanafunga hizo vioski yote. Baadaye tunatarajia ukiwa na mtu fulani mambo yatabadilika. Lakini nataka kusema tutarajie Yesu Kristo. Yesu anatujia hata kabla hatujamuita, kwa sababu anaelewa uchungu wetu, anaelewa udhaifu wetu. Na Yesu akamjia bila yeye kumuita. Na akamuuliza swali, je, unataka kupona? Wewe akikuuliza leo unataka kupona na wewe ni mgonjwa utasemaje? Ndio nataka kupona. Lakini huyu mtu akasema sababu sina mtu wa kuniweka kwa maji. Yeye alikuwa amewekea Mungu atatumia mbinu moja.
Wakati mwingi tunatarajia Mungu lazima anijibu kupitia njia hii. Lakini Mungu ni mkuu. Hakuhitaji mbinu, hakuhitaji kutumia mtu, alikuja mwenyewe kupitia kwa Yesu Kristo. Hata sisi tukitarajia, tutarajie Yesu atatujia yeye mwenyewe. Na akija yeye mwenyewe, atakuja na atende jambo. Hata leo tukiomba, tutarajie si kufitia kwa njia fulani peke yake, atakuja mwenyewe. Na licha udhaifu wetu na visababu yetu, Yesu akamwambia, amuka, chukua godoro lako na uende. Licha alikuwa na dhambi, alikuwa na changamoto, Mungu akamuonea huruma, akamponya. Na baadaye akakutana na watu wa Mafarisayo, wakamwambia, nani anakuambia ubebe vitu siku ya Sabato? Unajua hata mambo mazuri yakitokea kuna watu wana criticize. Mbona ulitembea Sabato? Hawakujua ni Yesu chenye amefanya. Lakini huyu mtu akamwambia, ni yule mtu aliniambia. Badala ya kusema yule mwenye aliniponya, ni yule mtu ndio aliniambia. Makosa si yangu, makosa ni ya yule mtu. Wakati mwingine hata baada ya Yesu kututendea, bado tunaweka lawama na hata kumrudishia mambo mengine. Lakini baadaye akakutana na Yesu. Yesu bado anatuonya. Akamwambia, ndugu, usitende dhambi iliyo kufikisha hapo. Ukitenda sasa mesope ime. Ukitenda tena dhambi, mambo yako imeisha. Bado Yesu anatupenda hata mara ya pili na tatu na kutuonya. Wakati mwingi tunatarajia Mungu atubariki. Tuzifikiri atatumia tu mbinu fulani ama atatumia mtu. Tuombe akuje atutembelee, atubariki kwa kazi yetu na kwa mipango zetu. Kitu cha pili, wakati Yesu anatuuliza kitu, tusitoe visababu. Tumwambie, niko hapa Bwana, kubali kunibariki. Alafu jambo la mwisho ni ya kwamba tusimwekee lawama. Baada ya kutubariki, tunastahili kumshukuru na kumtumikia. Na jambo la mwisho, baada ya Yesu kutubariki na kutana na mahitaji yetu ambayo yametusumbua miaka mingi, tuenende, tusitende dhambi, tuenende tumshukuru. Mungu wa amani awabariki. Na asanteni sana kwa kunisikiliza. Hii ndio ujumbe nilihubiri kwa ushirika. Na leo nyinyi mmepata ushirika. Najua mchana mlikuwa na maneno, lakini sasa tumepata sote neno. Mungu wa amani awabariki. Na tuombe. Baba mwenyezi na mwenye rehema, nakabidhi kila mmoja wetu mikononi mwako. Unajua tuko na matarajio. Wengine wana matarajio kwa hii dunia ya uponyaji. Kuwafungulia njia kwa kila jambo. Kwa neema yako utubariki. Bariki baba askofu, mpe matarajio yake ya 2024 pamoja na mama. Kumbuka baba mwenyezi, ninaomba watoto wao na wajukuu. Hata baba mwema, wale wote ambao wamepatwa na msiba katika kijiji chetu, tunaomba kwa neema yako uwafariji. Wale wote ambao wanawakilishwa hapa ukutani na mahitaji yao. Jamii zetu zote ambazo tuko hapa, uwe pamoja na wao. Utubariki na utuongoze kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.